Wonders Company. Wote waliofika mahali hapa, leo ni siku njema katika kijiji chetu. Na ningependa kwanza mwanzo ni wasalimu. Hamjambo? Hatujambo. Hamjambo wana kijiji? Hatujambo. Kwani hamna furaha? Hatujambo. Fanya kule. Sasa amerejea na maneno mazuri. Kwa hivyo, kujeni kwanza. Ningependa nimtambulishe Edna ambaye amepata cheti cha degree kutoka kule ng'ambo. Pishawe. Edna, msana we tuku. Edna tunayempenda. Daima. Edna wetu tunayempenda. Daima. Kuna nini? Makubwa haya. Kemenda. Yaani makubwa haya. Ana mimba. Ni mimba. Nilikwambia kuna mimba. Alikuwa na kasi kusema. Sauti. Ndio nifanyia mtihani. Edna. Edna. Ndio mama. Of all the people. Sikujua ungenitia aibu hivi. Ona sasa. Leo kitaeleweka. Baba nisamehe. Makubwa haya. Yakuwa najua ana mimba. The people. Leo utanijua wewe ni aibisha hivi mbele ya watu. Kwani umenifanya aje? Ninangane nimelipa hivyo school fees alafu unanifanya hivi. Twende. Leo kitaeleweka. Tembea. Hela mingi sana kukulipia school fees alafu unanifanyia hivi. Ng'ombe wangu nimewauza juu yako. Alafu unaweza nilipa hivi? Kweli. Nitafanya lipi sasa? Sina matumaini hata. Umenikasirisha. So nitafanya. Twende kwa nyumba leo kitaeleweka. Mlinzi! Yes! Mlinzi! Kwani huu mlinzi asikii? Yes. Umekuwa wapi? Niko hapa. Hivi kazi yako wewe ni kuzurura tu? Si kuzurura mkubwa, niko kwa gate sa. Kwa hivyo kuna huyu kijana ambaye anasumbua sana hiki kijiji. Chief huyo msimjui huyo kijana. Kijana wa mzee Nyamalo. Kijana hivi mkonde hivi? Ndio huyo. Huyu kijana nasikia anasumbua wasichana na inaaminika tunasema ya kwamba mtu yoyote anayesumbua wasichana katika kijiji lazima apate adhabu. Yes. Kwa hivyo nitafutie kijana kwa sekunde 10 zijazo. Yes, kwa. Ondoka. Mbona walinzi wanakaa hivi? Nisikie kitu chochote kimetendeka kwa hii kijiji na hamuko ama hamjui. Mtajua mjui. Unasikia? Yes sir. Ay. Rafiki yangu alikuja nyumbani, unielezea shida fulani. Atalifukuzwa kazini, na ajui atafanya nini. Mke wake amemtoroka. Malaika. Mungu umesikia maombi yangu. Hatimaye leo umenitumia malaika. Malaika ni wewe. Mimi unanijua. Malaika. Achana na hivi malaika bwana. Mbona Mungu amekushusha uje hapa kwa ajili yangu tena unanigeuka? Wewe kawaida yako ni kusumbua wasichana wa hiki kijiji. Tafadhali niondokee. Malaika usiwe hivi bwana. Achana mimi usinishike. Njoo twende kwangu, njoo twende kwangu. Twende kwangu malaika usiwe hivi. Toka. Usiwe hivi. Nakupeleka kwa chief peleko. Niache, niache. Achana mimi. Kaka ndo ule kijana, ndo ule kijana anasumbua kike na gani ndo alipea dona mimba. Ni yeye mpa uzazi. Kijana, pigia huko. Kuja huko. Kuja hapa. Waende kwa mbuyu. Wachane bana. Wachane. Jile. Wachane kwa mbuyu.
Kwa hivyo katika kijiji hiki mimi ndio mkuu na wewe umesumbua sana. Siku za mwizi ni 40 na yako imefika leo. Unatufanyisha kazi isiyo na malipo. Mlinzi wangu mkuu, na uishi milele. Naam. Adhabu gani tumpe mtu huyu? Ah, huyu kijana achimbe kisima tano katika kijiji. Ya mkuu. Mkuu haiwezi bwana. Una kupinga, unachimba visima. Visima tano. Visima ni tano. Na waheshimu sana washauri wangu. Adhabu yako ni kuchimba visima tano katika kijiji. Na kesi hii imeisha. Mpelekeni korokoroni. Kisha kwenda. Amka. Amka. Bebo mtoto. Ndolipole ukimara shida leo usikonde wengi wako kama wewe usijali acha kulia ni maisha makali. Edna. Edna. Naam baba. Edna. Naam baba. Umenifika kwenye koo. Umeniaibisha imetosha. Tunaenda sasa kwa chief. Baba nisamee. Twende. Baba nisamee. Huruma kila siku. Peleka kwa chifu. Baba nisamee. Ah twende, wewe umezoea hapa msamaha kila siku. Wewe waniudhi kabisa. Ah. Ah, omwami, mzee. Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini mkubwa wangu? Omwami, inaonekana hili jambo ni la kuhuzunisha sana. Hivyo sasa. Lipi la kuudhilo? Huyu mwanangu hapa. Huyu mtoto. Yuko mjamzito. Naona hiyo ni ujauzito kabisa. Umeona? Hiyo ni ujauzito. Nimekasirika na hili jambo. Lazima likuudhi. Mimi nataka adhabu ishuke. Kwa huyo mtu ambaye amefanyia mwanangu jambo hili. Hapo kwa adhabu? Siwezi nikatoa nikiwa peke yangu. Acha nikaitwe ushauri wangu ili wanipe ushauri. Washauri? Naam. Kwaja. Lakini hili jambo nila kuzunisha sana. Walai omwami usiposhusha adhabu na kuachia huyu mtoto hapa ukae na yeye. Acha tusikie washauri wangu wanasema vipi. Ah, songea unaweza songea mshauri wangu. Soka hapa. Kwa jambo kama hili la kututia aibu katika kijiji chetu, wanishauriaje? Mheshimiwa. Naam, zungumza. Kijana yote ambaye amehusika na kitendo cha kupea msichana huyo mimba, naomba aweze kutolewa sehemu zake za siri. Hapo sasa. Uone kama hilo litatuponza. Mshauri wangu unasemaje? Bwana mkubwa. Zungumza. Ningependa kuambia hivi, naonga mwenzangu 100% huyo akatwe sehemu zake za siri. Hei washauri, ni kama nyinyi mnataka kuwaponza wanakijiji. Akatwe sehemu zake za siri. Kubwa, tukifanya tendo kama hilo, naam, tutakuwa tumeweka mpaka kwa vijana wengine ambao wanaweza kuwa na tabia kuweza pia kupea visichana mimba waweze kuogopa. Ushauri wenu umesikika. Kwa hivyo kulingana na ushauri babake Edna, naomba ya kwamba unipe muda nitafikiria. Kwa sababu tukikata wanakijiji sehemu zao za siri ni kama kuangamiza. Kwa hivyo nipe muda. Omwami. Naam. Unanikasirisha sasa. Nikupe muda upi? Muda ndio huu sasa. Usipo utumia huu hautapata muda mwingine. Mimi nakwambia hivi na hili ni ombi. Babake Edna, nakuomba kwa heshima yako kuu nipe muda tafikiria. Usiposhusha adabu kwa huyo mtu ambaye amefanya tendo hilo, nami nakuachia huyu mtoto. Na muacha hapa ukae na yeye. Naam. Nenda tu naye. Nenda na yeye. Edna, ni mwanao. Nakuacha hapa. Mwanao. Mwanangu vipi? Wewe adabu hautaki kushusha. Nitaishi na yeye vipi? Kwa hivyo nitafikiria. Sitaki ufikirie. Uishi na yeye milele. Inaonekana mzee ana hasira. Na wewe mbona ukafanya hili? Mbona? Washauri? Yeah. Mashauri yenu nimeyasikia, lakini acha niweke katika mawazo yangu. Nitafikiria. Chifu. Naam, kuna dharura? Njoo.
waniita tena? Njoo tuongee. Kwani lipi lipi hili la kuniita leo? Naam, niambie niambie. Tufanye aje? Najua. Lakini hii mimba lazima utoe. Sitoi. Na kwanza utajukumika. Nimetaka kuita wazazi wangu na wazee wa mtaa wajue hili jambo. Ngoja. Hauwezi usiwa wa hasira, usiwa wa hasira. Hii mambo ni pole pole mwanangu. Ulienjoy, ulienjoy. Kwa hivyo sasa tunaifanya pole pole. Umenitilia aibu. Baba amenifukuza nyumbani. Wataka nifanye nini? Suluhisho ni kutoa. Mwanangu, suluhisho ni kutoa mimba. Utajukumika chifu. Sijitiwa aibu. Chifu. Mimi chifu wa kijiji hiki sijaitiwa aibu. Utakuwa nani ama utakuwa wa kwanza? Toa hiyo mimba. Mimba utawajibika. Unanisukuma mimi chifu wa kijiji hiki? Tutajua kati ya wewe na mimi nani bingwa. Nimesema mimba utatoa. Na mimba sitoi. Mimba utatoa. Chifu, mimba sitoi. Katika shida sasa hii ni nini? Nitafanya nini? Bwana chifu, kuna tatizo? Hamna tatizo, hamna tatizo, kuko salama. Kwa nini mnaona tatizo? Bwana moyo wako adunda kama unataka kupasuka. Ah, kuko salama wanangu. Washauri, mambo iko sawa. Kwa nini nilikuwa nakusikia ukitaja jina mimba sana? Ah, mimba imekosa nini? Mimba? Eh. Kwa nini mtu haizipiga maombi? Ah, unajua. Ilikuwa anapiga dua mwanangu, ilikuwa anapiga dua. Bwana chifu, unajua mambo kama haya tunaongea wanaume kwa wanaume. Tumesikia ukitaja mambo na mimba na huyo msichana. Nimewaambia nilikuwa napiga dua, kweli hamtaki kusikia.